Hii ni D exclusive ya Duma TV. Mimi naitwa Kendi Galisa King with Voice Magic Attraction. Ebana behind the camera yuko mwanangu ambaye anakuwa anafanya kila siku na waka, anaitwa Dileta Kisanka the Barest. Leo katika pita zangu nimekuta bonge moja la hali ya limepaki. Nikajiuliza kwanza, ili hali ya la nani? Nikaamua kuenda kabisa, nikafungua kioo, nikagonga gari, kioo kikafunguka. Nimemkuta brother yangu Niva, nataka tupige naye story. Kitambo kidogo hatujapiga naye story na hajaonekana kwenye media kwa siku nyingi. Sijui ni kwa nini. Wacha atatuambia leo kupitia D exclusive ya Duma TV. Brother Omvi. Poa na kwaje? Shwari, mambo potea kwanza. Nipo. Nipo, mambo mengi tu mzee. Harakati za maisha nini au corona imetuathiri sana mpaka tumekuwa hatuonekani pia anachangia, lakini sio kivile sana. Lakini tu kuna baadhi ya vitu tunafanya vingine viko vya private. Kwa lazima unapokuwa sehemu umetulia basi unatulia tu. Unaona tu bora nitulie kwa sasa hivi, kuepusha kidogo baadhi ya maadui na kuzana na baadhi ya watu ambao sio lazima uzane nao katika maisha. Hongera kwanza mzee wangu, nakuta bonge moja la mpira. Tumebadilisha gari ambalo tulikuwa natembelea ni kitu cha kawaida tu, lakini kazi wanasema Bongo Movie hailipi, lakini Niva ameongeza bonge hali ya kali. Tunaweka vipi sawa? Anasema Bongo Movie hailipi, mungetakiwa kumuuliza kwanza shaye kufanya biashara Bongo Movie. Uwezo kusema kitu fulani kilipi ile hali hujaye kukifanya. Huo ni sasa na kuingilia nani kazi ya mtu ambaye wewe haikuhusu. Mimi kwangu Bongo Movie haijai kuacha kunilipa hata siku moja. Kama tunabadilisha magari day after day. Na ndio tunasomesha watoto, maana tunafumua mijengo. Kwa sababu jenga sasa hivi Niva. Muda sana mbona. Wapi hapa? Chanika. Kwa kuna baadhi ya vitu vingi tu ambavyo mtu unaweza kusema hiki kitu hakikulipi, uje ulikifanya fanyaje mpaka kisiwe kisikulipe. Ezikane tuweke mafuta afu sema bana umeweka mafuta afu tenge fasi magari yangu Morogoro hazikufika. Basi jua kuna sababu ambayo inasababisha wewe usifike, lakini kama gari yako iko safi, yuko spare, kila kitu kiko safi, gari iko full, vibali vimekamilika, leseni unayo, Morogoro unafika na kurudi. Kwa kama kazi yako ni nzuri, story nzuri, script nzuri, wasanii wameperform vizuri, wamekaa kambi vizuri, then ukaipeleka sokoni, movie inalipa mbona. Last time nimepiga story na Madebe, na moja katika kitu ambacho nilimuuliza ni kuhusiana na Bongo Movie. Kwa nini sasa hivi soko limekuwa limeshuka? Of course soko lipo, lakini halifanyi kama zamani. Madebe nakumbuka aliniambia kwamba Bongo Movie this time around inazalisha waigizaji wengi maskini, na kanitolea mfano akaniambia leo hii tukisema tu account wasanii ambao wana nyumba zao ni kama watano tu, lakini wengine wote wamepanga. Madebe ndo nani? Madebe lidai na mimi Mswahili. Yaani yeye ni nani katika industry ya Tanzania? Yaani yeye unakuuliza, yaani ni nani? Ni producer, ni muigizaji, ni nani? Ni mchekeshaji au ni nani? Hata kama nyinyi ameshaye kuchukua awards. Sasa unawezaje kumsikiliza mtu ambaye anata awards? Wewe unaongea na mimi hapa nina awards nyingi mkononi mwangu na unajua. Na ninaweza nikazileta. Naweza steps za katukati, naweza hadi za huko nini magic viewers, multiple choice viewers huko ninazo nyingi. Ambao tukiingia katika Google kusema winners of Tanzania utaniona. Unaweza kaka kama na mangapi? Mimi kiukweli kabisa katika kunye kuchukua tuzo za nje, mimi naweza kusema ni namba 2 kwa sababu kuna Omari Kereton alishachukua. Ni Omari Kereton. Omari Kereton na mimi. Then the world naweza kusema sipo kabisa kwa sababu kuna kina Tiko wale, kuna Omari Kereton pia yupo. Kwa najiweka sema ambao mimi nipo. Kwa Tanzania Uwezi kuniacha katika namba 2, namba 1, namba 2, nategemea na mwaka. Ukiambia namba mwaka fulani nitakwambia ni kwa namba 1. Ukiniambia miaka hii sasa hivi vikaribuni nakwambia hamna. Ukiniambia miaka ijayo nakwambia nakomba zote. Kulingana na the way nilivyokuwa nimejipanga. Si umeelewa? Kwa huyo kama huyo nani jina Swina. Madebe. Akisema wasanii wenye nyumba. Kuna watu wana nyumba na sio wasanii. Sio nyumba, wana majumba na sio wasanii. Sawa. Yaani kuna wengine mapopo tukazia wanadanga tu huko India, Malaysia, wapi wana majumba na sio wasanii. Kwa ujenzi sio usanii. Ujenzi ni akili yako wewe mwenyewe. Inawezekana huyo mlomtaja ana msanii ambaye yeye yupo katika kundi lake, lakini ana nyumba ameijenga sio kupitia sanaa. Na usikute mwenyewe anampiga virungu huyo mwenye nyumba. Kwa kuna tofauti ya nyumba na sehemu ya kujihifadhia. Sasa yeye asiseme, akisema tukaoneshe mijengo, cha kwanza kabisa tuoneshane hati ya viwanja. Tuoneshane hati ya kiwanja kama kiwanja iko ile kwa mmiliki ni wewe. Cha pili tuoneshane ile budget nzima, umejenga nyumba kwa kiasi gani, mimi nimejenga nyumba kwa kiasi gani. Tuoneshane. Lakini brother tuoneshane. Brother Niva before Madebe hata NAY WA MITEGO pia aliwahi kusema kwamba Niva hajawahi kuwa na nyumba wala hajawahi kupanga, yana hala kwenye gari tu. Na sasa hivi tumenunua hari ya sindo kitanda tushaweka umuhimu. Na basi nakia kama ile ilikuwa ni na kwenye gari, sasa hivi nitakuwa na kwenye mgorofa kwa sababu si hali ya hii. Si new model. Si umeelewa? Kwa hii ni ligorofa basi tuseme, nime upgrade kwa sababu wacha watu waangalie katika wale macho yale ambao wanajua wao kuangalia. Sasa hizo interview za nyumbani kwangu ilikuwa ni wapi, ni kwenye gari ba. Haya nilivyooa ina maana mke wangu nilikuwa nimemlaza hapo, sasa yuko basi mbona mna dressing table, mna kitanda, mna chochote. Wasanii wengine wanapenda kulopoka lopoka tu kwa sababu ni watoto wa shetani. Sisi tunajua wasanii wengine ni watoto wa shetani. Kwa mimi ninayemuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ninayemuogopa Mwenyezi Mungu wangu mimi alomba mbingu na ardhi, ambaye mimi namuhofia kila siku ambaye nipa pumzi. Siwezi kukaa nikalopoka lopoka vitu vya ajabu kama NAY WA MITEGO. Umesikia nyimbo yake mpya inaitwa Hakuna Mungu. Mungu yuko wapi? Siwezi kusikiza kitu cha kukufuru. Yaani mimi binafsi kusikiliza kitu ambacho hiki kinazungumzia kufuru, mimi siwezi kukanka kisikiliza. Hatujiipa masikio kabisa. Nimesikia watu wakisema bwana, tena watu wananungunika da jamaa alipofika. Of course siwezi kumzungumzia mtu ambaye kashatunga kitu chake, yeye kashamwa kukipeleka na maana yeye na halmashauri yake wameshakipitisha. Kila mtu aangalie kitu gani anafanya. Sawa. Kuna wengine tunaishiishi tu. Akikwambia namwachia Mungu, usifikia namwachia Mungu huyo unayemjua wewe. Au Mungu huyo nimjua mimi ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wana Mungu wao. Kwa hiyo mtu kama kamsifia Mungu wake yeye basi. Mamake amemwambia ifute YouTube. Mimi sitakuongelea kabisa naye kwa sababu mwisho wa siku anakujaga na kuwa matatizo mengine. Mimi ni mtu mwenye hasira, anaweza kaongea neno huko nikalisikia nikaona labda limenichoma nikamtafuta, unajua. Kwa hiyo vitu tuviache tu kwamba sababu nashukuru Mungu tu safari hajawagusa ndugu zangu wa Bongo Movie. Hajawakashifu ndugu zangu wa Bongo Movie. Kama angewagusa ingekuwa. Angewagusa sababu tungejua kabisa anataka kututia katika limbi la huyo Mungu wake anayemwamini yeye. Sio, umeelewa? Kwa sisi tuna hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, tuna hofu na Mungu, tuna hofu na Yesu. Sio, umeelewa? Tuna hofu na Jesus. Sisi ambao tunajua ni kizazi cha Adam au cha Nabii Nuhu. Au wengine wanasema cha yani kila mlaki sasa Yesu anamwabudu shetani cha nani sijui. Kwa sijui. Brother, watu wanasema kwamba uwepo wa Kanumba ulikuwa unafanya hadi wewe unaonekana. Yani kipindi Kanumba yupo hai, This Is It, sijui Uncle JB na movie zake zingine ambazo alizokuwa akicheza enzi hizo zilikuwa zinasababisha hadi Niva naye akitoa vitu vyake vinakuwa vinaonekana. Kwa upande wako wewe brother, unahisi kutokuwepo kwa Kanumba imekuathiri wewe kiasi gani? Mimi niseme tu kama kutokuwepo kwa Kanumba kimeniathiri kwamba nimekosa ladha za Kanumba na Watanzania wamekosa ladha za Kanumba. Mimi nikwambia kitu kimoja mdogo wangu. Katika tasnia ya Bongo Movie mimi sina ubaya na msanii yoyote. Shida ukiwaambia watu ukweli ndio wanakuwa wanachukia na kukupandikiza wao ubaya. Kwa mimi sichukii na wala siumiki na mtu ambaye nimemwambia ukweli afu akanigeuza mimi kuwa mbaya kwake. Kwa sababu ananipunguzia vitu vingi sana, sometimes labda kuna deal itakiwa nimpelekee yeye. Unaelewa? Tunarudi hapo kwa Kanumba. Kanumba kama Kanumba, tumuache apumzike kwa amani, tumkumbuke kwa yale mazuri yake. Mnamtia mzigo na kufanya kama ionekane kazi ya Mungu vile na makosa, katu kazi ya Mungu haina makosa, kwa kusema kwamba Kanumba angekuwepo, Kanumba angekuwepo. Ina maana kuna malaika wanajiuliza, ina maana kwamba Mwenyezi Mungu kuchukua kilichokuwa cha kwake imekuwa makosa. Embu sometimes tukikaa tukimsema tunamzungumzia Kanumba, tuseme da Kanumba, yani story zake zilikuwa ziko hivi, yani mtu uko anacheka sasa hivi kama mfano angekuepo sasa hivi ingekuwa. Lakini ukiwa mtu bana sasa hivi Bongo Movie kufa kwa sababu ya Kanumba, je Kanumba mwenyewe angekuepo afu Ray angekupoa yupo? Mngesape Bongo Movie imekufa kwa sababu Ray hayupo. Wabongo ni watakubadilika, kumbuka. Sio, umeelewa? Mimi nisema kweli sikuwa na ubaya na Ray, sikuwa na ubaya na Kanumba. Sina ubaya na Ray na wala sina ubaya na Kanumba. Ila ndo star wa kwanza. Star wa kwanza ambaye ninayejivunia na naendelea kujivunia. Mimi kama mimi star wa kwanza, sina movie ya RJ. Sijawahi kucheza na Ray Kigosi uso kwa macho, bato tu bato, beto tu beto, bando tu bando. Sina movie ya RJ. Kwa nini mix? Star wa kwanza, sina movie na Wema Abraham Sepetu. Na zinaiti. Sina movie na Irene Warrior, sina. Sina movie na JB, yani useme hapa sasa mimi na JB man to man huyu hapa. Sina. Kwa hiyo mimi ukigundua utakuta tu movie zangu zina hit. Na hii zina hit kwa sababu gani? Ina maana ni story nzuri. Story na mwangala anamtaka nani? Ah, wengine haimaanishi kama story hawataki. No, sometimes budget inaniangusha. Sina uwezo kumlipa JB acheze movie yangu, sina uwezo kumlipa Ray acheze movie yangu. Sina uwezo kumlipa Wema, sina uwezo kumlipa Irene Warrior kwa kipindi kile ili wacheze movie yangu. Kwa kipindi sasa hivi hata akitaka hela, wadhamini ninao, watu ninao, marafiki ninao nje ambao wako tayari kujitolea kunisupport. Sasa hivi mtu yeyote akitaka hela yoyote na nchi yoyote akitaka kwenda naenda naye. Kwa sababu bro niko vizuri. Ganda hili hapa. Niko vizuri. Nina kitambulisho cha uraia, nina passport mpya. Kokote duniani naweza kwenda kupitia tu visa yangu na nauli yangu. Kwa msanii yeyote naweza nikamchukua nikamwambia leo tunaenda kucheza movie New York, kwa sababu nina marafiki kule. Nina kina King Basha, umeona bwana, nina kina Julie Nyerere, kina Lena Nyerere nao kule. Umeona bwana, wajukuu wale mzee nani hayati mzee Nyerere. Umeona bwana, wanani support. Naweza kusema bwana leo nataka tukashoot sijui Uswizi. Najua yupo kule tunu wangu, najua kule atanisupport. Na kila siku anataka uko Dubai ndo usiseme washikaji wote bwana njoo huko. Kuna sehemu itakupeleka Qatar wapi wapi. Kwa sababu naweza kachukua star yoyote bwana, wewe njoo na kulipia visa na kulipia nauli tuondoke. Na hela yako hii hapa. Sasa hivi tukisema tunampa Niva uongozi wa kuwa kiongozi wa Bongo Movie, ni kitu gani ambacho labda tunaweza tukakibadilisha? Sitaki uongozi wa aina yote. Sitaki uongozi wa aina yoyote. Kwa nini hataki uongozi wa aina yoyote? Kuna vitu vyangu vingi ambavyo sana sana na vitu na vitegemea kuvifanya. Kingine nitafungia kila aina msanii ambaye ananizama. Yaani mimi nikiwa kiongozi naweza kushangaa na uigiza ni wasanii wachache mno, kwa sababu lazima nilipitishe fagio. Yaani lazima nilipitisha. Yaani mimi ndo nakuwa kiongozi wa Bongo Movie. Kuna fagio moja zito sana litapita kama la mzee Magufuli alivyolipitisha lile fagio kipindi anachukua nchi. Alipitisha fagio fulani hivi, sijui walimweupe, sijui nani wezi walagai wala rushwa. Alipitisha lile fagio, unajua? Wao ndio wanajifanya wanaongea wanaonekana nchi yetu sisi kama haina watu ambao wako serious. Be exclusive.